tumekaa miaka 5 kwa ndoa. Kwa ndoa. Mm. So last this is the third year. Mm. So 2020 or 20 what? Sasa hivi tuko 2024. So 2021 I think. Mm-hmm. So hapo nilijiona kabisa hai work kabisa. Mm. Haiku ina work by then. Mm. Na ikafika mahali mimi nilimu approach nikamwambia hata tulikuwa ushako kwao. So nikamwambia this marriage mimi naona it's not, we are pretending by the way. Tunadanganya watu nje tuko kwao, lakini tukifika kwa nyumba sisi wenyewe tunajua pa kuna ndoa. Oh, mkifika pale nje mnashikana tu mikono, mnaongea vizuri, kuna pete nini nini. Oh. You understand? Watu wanaona you are the wife too. Mm. But inside you, you are not getting, hakuna ile happiness ya ya ndoa. Unaelekea? Unaelewa? Hakuna ile, wewe uko tu. Wewe ndio ulimu approach? Nikamu approach. Unaona? Ndio palikuwa pangumu for the first. Juzi kuja tu nikwambia once. Yes. Nataka tu tuachane. Ama tupeane break. Mm. Palikuwa pangumu sana juu hata ilikuwa ka process. It was a process. Mm. Vile hata tulienda nyumbani kwetu nyumbani sasa. Yes. Na wazee wakaitwa. Mm-hmm. Na tukaongea na nikamwambia for now I need a break. Mm. I need to know what I want in life because life is going. Mm. 24, I'm now 27, like bado inae, and I'm not seeing any progress. You understand? Na mimi sitaka mtoto akugrow kabisa, atukute hivi. Yes. So maybe mimi for now, mimi nataka break, na mimi saizi mkae mkijua, mimi siko kwa mikono ya? Mikono yake. Mikono yake. Mimi nikaambia waza? Yes. Nikaambia wazazi hivi. You know marriage is not about church, it's you. Both of you. But kuna pasa mwenye aliwashikanisha? Ni kweli. Na hiyo ndio inafanya watu wengi wanakufia kwa ndoa. In the name of society watasema nini? Pastor wetu watasema nini? Kanisa. Washirika watasema nini? Will I be going to the same church? Hiyo ndio inafanya unakaa pale mpaka mnauana. Kwa sababu hutaki kuharibu. You understand? Yes. They have their own life. You have your own life. You understand? Yes, yes. Niko na life yangu. So wewe ndio utasema wewe unajua hukua pale. Ulikuwa kwa ndoa yangu. Ujui what we were going through. Sasa ameenda wapi? Ameenda raha. Lakini yako kwa ndoa? Amacha bwana yake. Ni kuna mtu nilikuwa naambia out of 10% a genuine marriage maybe it's maybe 7%. Wengi wanajidanganya sana. Wengi wanapata raha nje. Mtu kwa ndoa lakini kwa sababu uko na watoto pale hutaki kuacha watoto lakini raha unapata nje. Unapata nje. That's how marriages are right now. Good morning, good afternoon, good evening. I greet according to time wherever you are. Receive my greetings. My name is KG and first I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch our videos. By the way, I don't take your support for granted. Thank you so much. Today I'm sitting with a sister. Ambaye alistay in marriage 5 years wakaachana husband wake na kuna vitu mingi sana zilitokea, kuna vitu mingi sana zilihappen wakaachana wakajipa break. But now she's a Uber driver. Her name is Nancy. Atakuwa anatupea experience yake akiwa Uber driver as a lady na pia kwenye marriage vizili happen na pia yeye mwenyewe ako na advice kwa wale watu ambao wamekaa kwa marriage. Imagine unakaa kwa marriage kwa sababu unataka tu uonekane umeolewa ama uko kwa marriage. But in real sense wewe unatafuta raha ama unatafuta amani nje ya marriage. Inakuwaje paka inafikia hapo? Atakuwa anatueleza. So I want to give her time and explain ama share her story. But before that I welcome you all. Welcome, this is KG Mtoto wa Mungu TV. Karibuni sana. As introduce my guest to you. Karibuni. Sasa sister. Poa sana. Uko mzima? Niko fiti. Chukua mzito. Asanti sana. Mwanamke bomba. Asanti. Unachapa kazi. Nachapa kazi. Taxi Uber. Taxi Uber. Yeah. Yes. Inakuwaje wewe mwanamke unakuwa taxi Uber? Na hiyo ni kazi ya wanaume? Ni hali tu ya kujituma tu. Ama kazi ni kazi? Kazi ni kazi. Sikuza kunanga kazi ya mtu. Hakuna ladies or gentlemen. Yeah. Bora tu kujituma. Nataka ujintroduce kwa majina kwa watazamaji wetu. Oh. Kwa majina naitwa Nancy Karanja. Yeah. Mzaliwa wa Nakuru. Okay. Mzaliwa wa Nakuru. Yeah. Yes. Mzaliwa Nakuru. Hivyo tu. Hivyo tu. Asante kwa kuona. Pale na nikalelewa mahala pale. Na tumefika hapa kwa sababu ya Mungu. Yes. Asante kwa kunipa nafasi nikaweza kuja nichukue story ila wa viewers wakaweza kuitazama. Right. Wewe kama mwanamke kuna vitu ambavyo uligo through kwa marriage yako, ulikuwa umeolewa na mtu fulani. Lakini kabla tufike kwa marriage, utupe background yako kiasi kutoka kule ushagoni ndio tufika hapo. Kwetu ni Nakuru. Upande wa Solai, mahali ulikuwa ulisikia kuna wakati kulikuwa na tragedy ya maji.
Ikibeba watu. Ikibeba watu. I think it was in 2018. Mm-hmm. So hata hii ya maimahi umefanyika, ikafanya watu watrike hiyo ya, hiyo ya solai. Kwa sababu hata hiyo ilikuwa mbaya sana. Mm-hmm. Watu nashukuru Mungu, watu waliweza kurecapture na life tena. Mm-hmm. So nilimalizaliwa pahala pale na wazazi wangu, ambaye ni Naomi Njeri na David Karanja. Nikiwa katikati ya watoto wengine. Sikia watoto wa hesabingwi. Na si vizuri kwa sababu watoto. Yeah. So katikati ya watoto wenye tumezaliwa na pamoja na wao, nikazaliwa mahala pale. Okay. Wakati nilizaliwa hapo, nikajiunga na shule ya ya primary. Shule ilikuwa inaitwa Aruiru Primary School. Yes. Nikaenda pale mpaka darasa la 8. Kutoka hapo nikaenda shule ya secondary. Nikaenda shule upili ya Mwigi ya Secondary School. Bado iko upande ule wa Nakuru. Nikasoma mahala pale mpaka nikamaliza 2011. 2011 ndio nilimaliza form 4. So as you know from there, masomo ya zamani kidogo, acha niseme hata kama si sana. Yeah. Mtoto akimaliza form 4, alikuwa na tafutua computer college. Hiyo ndio ilikuwa the main key. Ama driving. Ama driving ama computer. So mimi nikachoose computer kwanza. Yes. So nikatoka Nakuru, nikakuja upande wa Nairobi. Yes. Nikahostiwa na my brother. Nikakaa kwake, nikafanya computer, nikamaliza. Wakati ile results zikakuwa zimetoka, so nika join shule ya nimesomea Chinese language by the way. Nikajiunga na shule ya kusomea Chinese pale Nairobi town. Eh, yes. Unajua Kichinese? Yeah, kidogo, lakini miaka mingi sasa, unajua sasa 10 years plus, unajua unaweza sahau. Lakini siwezi kosa ile ya kusalimiana tu. Mbona ukachagua Chinese? Okay, it was not okay, siwezi sema ni ya mzazi. But babangu alikuwa na work na tourist by then. Na alikuwa na intermiku sana na the foreigners. So maybe he thought when I do the Chinese language, maybe I can get an opportunity to work outside the country. But unfortunately, wakati nilikuwa naenda kumaliza na yeye akaritaya. So ikawa ile hali ya kutafuta kazi ikawa ngumu, especially right now. Usipokuwa na mtu atakushika mkono, akuingiza katika zile za maofisi. When you are alone, you cannot make it. You cannot. In fact, people are taking advantage kabisa because of the... Unajua, ukienda pale kuomba kazi, probably as ladies, tunapatana na changamoto sana. Yes. Kwa sababu unakuta ni men wako pale. Yes. They want to take advantage of you. Yes. They want, you know. So wakati nilitafuta kazi, nikaona kabisa ileti nini. By the way, kuna mtu naweza shukuru sana, anaitwa Mr. Nick. Mr. Nick. He's my friend hata wa leo. Alikuwa rafiki ya baba yangu. So yeye ndiye alinishika mkono akaniambia there is an internship nitakupeleka mahali Westland. I was applying visas for the Chinese. Naenda ofisi ya Chinese na apply ina juu nimesomea Chinese na apply visas in Chinese language, napewa visas na waletea naleta kwa ofisi. Alinishikilia sana sana for the 3 months. Alinishikilia nimrudishie shukrani sana mahali yako. Asante. So from there nikaingia college sasa nikasoma for 2 years. So nikamaliza. Kumaliza si nikutafuta kazi. Yeah. Kazi ikakosa. So I had to go back to my brother's place. Nikakaa pale, nikakaa. Nikaona sasa kukaa huko it's not I make sense. Yeah. So nikaambia brother yangu siku moja what I'll do, let me just try and nitembea tu nikitafuta kazi. Yeah. By then nilikuwa nakaa Githurai 44. So nikamwambia acha nitafute hata nikipata tu ya duka ya hoteli. By then I was very much comfortable. So nikitafuta hivi nikaingia mahali palikuwa panauzwa second hand. Unaona hizi duka za second hand, the mattresses, the TV za second. Nikakuta mzee mmoja hapo anaitwa Mboro. Na sijui aliendanga wapi. Na kama anatazama hii video, Mboro wakiwa pale foto, alikuwa anauza hizo vitu. Okay. Nikaingia pale nikajielezea, nikamwambia naitwa Nancy nini natafuta kazi. Akaniuliza hii utaweza, hii ya second hand utaweza? Nikamwambia kuna kazi saizi hakuna kazi na mahali pa kujishikilia tu. At least by the end of the day, there are those personal things. Yes. This teacher brother angu, he has a family. Yeah. You know. Yeah. So akaniambia what I'll do, I'll be giving you 50 shillings a day. And then I buy you lunch. Okay. And I niliona hiyo ilikuwa a good idea because number one, I'll be eating out of my brother's house. Yes. And number two, at least by the end of the day, nimeenda nyumbani na pesa yako. 50 shillings. Yako. That's a lot. So, akaniambia nianze kazi hii siku ingine. Yeah. Kumbe, I didn't know, Mungu amemweka mzigo yangu sasa. Wakati nilianza kazi pale, sasa yeye ndiye alichukua jukumu ya kunitafutia kazi. Because he aliona the passion that I have, aliona venye ninataka kusonga. Alichukua nini ya kunitafutia kazi. Akanitafutia kazi ya wiki yote.
I remember on Friday akanipigia simu. Akaniambia unaona hiyo 244. Yeah. Unaona mahali kuna booster bukuja hapo. Nikakuta kwa hoteli na kunywa chai. Mm-hmm. Akaniambia mimi Nancy tumekaa naye wiki mzima. Yes. Na nimeona venye unajituma. Mm-hmm. Na kwa sababu ninataka usonge mbele. In fact, nimekutafutia kazi hapa. Nataka uonane na ule madam. Kuna madam alikuwa anaitwa Wanjiru, anaitwa Shiru, na nimrudishie shukrani sana. Asante. Akaniambia na muongee na yule madam akupatie kazi. Wakati nienda nikaongea na yeye akaniambia kazi haiko huko. Kazi iko Rungai. Will you manage to go there? Nikamwambia mimi atakuwa Turkana. Sasa hizi nitaenda. Hata kama ni huko wapi Mandera. I'll just go because I want to work. I just want to earn. Nataka kuproceed na life. So akaniambia nijiandae kesho 5 anipeleke Rungai. Yes. And that's how I started working. In fact, nilikuwa nauza maziwa. Alikuwa na dairy kubwa sana ya maziwa. Alikuwa nauza kama 5 maziwa sana. Nilikuwa nimenyoka sana. Huko ndio sasa, in fact, to make the story sweet, akanifanya manager. Hivyo tulionana na yeye akaniambia vile nimekupeleka Rungai, wewe ndio utakuwa ni coordinator. Juu mimi sikuangi kwa most of the time. Yes. So utakuta wafanyikazi wengine huko, they were almost 12 of them, but nataka uende uniangalie ka. So what I'll do, nitakurentia nyumba, duka ilikuwa chini. So ghorofa akaniambia nitakurentia first floor, nitakutafutia kanyumba ya 3500, I'll be paying for you as you, kwa sababu mazuri kwa inakuja saa 9 usiku ndio ninaamka na kuja na wafungulia hivyo hivyo. So kwanza nikashukuru Mungu for the first time umeonana na mtu na amekufanya wewe ndio amekutrust hiyo kazi. So ninamshukuru sana hata kuonana na mtu na kumtrustia kazi. Yes. But I don't just take it for granted. So hapo ndio nilianza sasa my working experience. Nikaanza kufanya kazi Rungai na ukaanza life officially. Na nikaanza life officially sasa. Nikaambia brother zangu, brother yangu mwenye tulikuwa tunakaa na yeye, na nimshukuru sana. Sasa acha nikajikalisha nianze nianze like that was on 2014, yeah. That's why I started sasa kujikalisha na nikaanza sasa life. Wakati nilianza kujikalisha life ilikuwaje kwako? Ilikuwa nilishaifungua kwangu. Unajua kuna watu wanasemanga kani nianza kukaa life ilikuwa ngumu, nilipatana vituane zingine. According na ile pesa nilikuwa napewa, by then alikuwa ananipatia 12,000. Na amekulipia nyumba. Na amenilipia nyumba. Na mimi nikasichana. Hii ni a lot of money. That's a lot of money. Wewe. Nilikuwa nakaa fiti. Within in fact. Na ndio umetoka tu shule. Ndio nimetoka shule. In fact nilikuwa na miezi 3 ungedhani nimekaa. Venye nilikuwa nimepanga nyumba. Ungedhani nimekaa kama mwaka. Juu sasa unapata pesa nikajipanga. Na mimi kutoka kitambo na kwanza nirudishia wazazi shukrani sana. Yeah. Ili walitulea, walitulea na njia ya Mungu sana. Okay. Kwa hivyo seti nimepata pesa za kumisuse. Yeah. In fact, ile pesa nilikuwa ni kujipanga kinyumba. Nataka watu wakikuja waone Nancy sasa amejipanga. Si kuraha kukunywa nini nini, hapana. Sasa hiyo side za raha sikuwa kabisa. In fact, I was not. Au kuchapa sherehe? By the way, mimi stage hapa sherehe. Ile ati sherehe niseme. So ulikuwa umetoka ushago uja experience nini life ya town, uja kula sherehe nini? Because of the hardship we had in ushago. Oh. Unaelewa? So nilikuwa nataka kujituma. Na unaangalia the elder brothers and sisters wenye wako mbele yako. So lazima ukae kama wa? By the way. Kama wao. In fact, mimi saizi naona watu wenye nabeba sana, sana. Ni these small ladies. Tusichana tudogo sana. Unaona kamelewa kamefika chakali. Kanaenda party, kametoka party. Amelala party. Na bado akiingia kwa hiyo gari, ako na drugs, ako na nini. Mimi naangalia hivi nashindwa. This generation tunaendelea, tunaelekea wapi? To be sincere. Unashangaa life yako, kitambo life ilikuwa ngapoa kuliko saa hii. Unaona hiyo life ya wazazi wetu wenye walitulea nayo. I would like, in fact, ni venye technology imechange. Sasa unapata mtoto kama huyu, mtoto wangu akona simu, unaweza pata akona simu sahihi. Wakati wetu nakuta mpaka form 4 katuruja ishika. Katula ama saizi hata ujui simu ni nini. Hata ujui simu ni nini. In fact, unaonanga tu, nani ya mama katururu na mpeanga tu ikili. Ikilia. Anasema simu yangu isiwahi uzwa. Unaona? Yeah. So at least ukiwa huku nje, you are very much responsible. Unajisimamia hata kama mzazi hayuko, hayuko mahala pale. Tuna blame nani? Hawa watoto ama wazazi? Ni technology. According to you. I think it's technology. Uwezi laumu watoto. Yes. Kwa sababu saizi, unajua kama kitambo, ulikuwa unakuta wazazi wakoenda kazi wa mama kwanza. Wako mtaa. Uko mtaa. Saizi, ninataka kujituma. Yeah. So what do I have to buy a phone? Ikae kwa nyumba? Ama laptop. Smart TV. Right. Ndiyo mtoto akiwa kwa nyumba si? Asiboeke. So yeah. I think ni technology. Si wazazi. Na si, lakini on the other hand, it's good to jaribu kuonesha the other side of life. Because hatutaishi na wao hapa. Yeah.
time is going, mtoto afikisha 18 na ndio naona mtoto anatoka hapa 18 years akienda na hapo jua cha jitegemea, hajai jitafutia even a single cent. You understand? Yeah. Unakuta mtoto anaenda kunyakua simu na huko gedhoro 45. Wanachapa wanakufa. Wanakufa. Kwa sababu wamezoea ni pe. Sometimes it's good hata shule zikifungwa. Yeah. Sio tunapeleka mtoto ushago au unarudi. Yeah. Can you just go there with the kids? Yeah. Can you show them the life that you had? Mm. Waone kauli kabisa ujatoka wapi? Ujatoka at that town. You understand? Yeah. So nikafanya kazi, nikafanya nikajikarisha. Yes. Nikakaa, nilifanya hiyo kazi kama miaka 4. Mm-hmm. 4 months. I mean 4 years. Mm. So from there nikapata ingine sasa ya hardware. Mm-hmm. Mahali sasa nimefanya mpaka nikatoka nikienda kujiajiri sasa. Sasa mbona uliachana na maziwa ukaenda hardware ama ulikuwa unalipa poa? You advance with the life, eh? What about you, mdozi alikuchukuliaje? Nilimwalati. Siku amka ati siku moja nikamwambia mimi I'm going. Lakini uko kuachilia ilikuwa ngumu. Kuachilia of course ilikuwa ngumu. By the event today, she's my best friend. In fact, we really saizi tunakutananga naye sasa tuna drive. Oh. We are friends. Ninyi wote ni madere. Na ananifurahia kuona mahali alinitoa na mahali nimefika. Yes. Ati I'm driving. Mm. By the huwa ananishukuru sana. Na ninaambia Mungu she was my destiny connector. Yeah. But in this life you have to have a destiny connector. True. So I thank her very much. Mm. So from there nikapata kazi ya hardware sasa. Okay. Nilikuwa nafanyia pale Zimama. Nikarudi sasa side za Zimama. Nikaajiriwa mahali palikopa naitwa hata saizi iko inaitwa Sadma Hardware ya Zimama. Iko pale along Kamiti Road. Huyo mama naye nimshukuru sana anaitwa Mama Shiru. Yes. Naye akanishika kama mtoto wake. In fact, nilienda hapo ni mimi nilikuwa mdogo by age. Juu watu wenye nikuta ameandika diwa older than me. So alinishika kama mtoto wake. Akaanza kunicoach about it. By the way, nimekaa hapo for 9 years. Hmm. The same work. The same work. Kila siku naamka tu. 9 good years. Mwaka nenda mwaka rudi. Niko na mwaka moja tangu nitoke. Tangu utoke kule. Eh. Niko na nimefanya hapo 9 years. Nikafanya hapo sasa hapo ndio nikaanza, of course that by the time una grow hata mawazo ninanga ikigrow. So nikaanza kufikiria what can I do apart from hii kazi. What can I, by then mimi nimeuza part time maziwa bado nikiwa hapo. So nikaongea na huyu mwenye alikuwa ameniandika. Yes. Nikamwambia si niende tu hoteli tuazima mani nitafute order za maziwa niwe unakuja na niuzie na wholesale. Yes. Na mimi nau. Mm-hmm. So that's what I was doing. Nilikuwa naamka mapema 5 na rauka deri na chukua maziwa. By then nilikuwa nimefikisha almost 70 liters. So naenda nachukua maziwa na kuja na supply ikifika 6:20. Yes. Nishamaliza na kuja naoga naelekea hardware. Ushaunda do. Nishaunda do. Sasa naenda nashinda hapo the whole day. Ikifika jioni tena kama kuna mtu anahitaji tena nikitoka naenda naosha mitungi nakimbia mbio na unakuta tena nimepeana kama 20 liters. So nimekuwa nikisurvive hivyo. So hata hii job ingekosa bado ulikuwa tuna ingine. That is the point. Nilikuwa najituma sana. So nikafanya hapo 9 years. Sasa ndio nikatoka last year. Last year but one sasa mwisho. Ndio sasa Mungu akanibariki nikanunua kagari kauba. So nikaingia barabara. Wow. Yes. Wow. Mungu ni mwaminifu. Asante. So after hapo sasa life ikaendeleaje? Life ikaendelea na nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu hufanyika kwa nzuri ama kwa ubaya. Na kuna kitu ambayo inatokanga Mungu na nyuma. God always knows what is going to happen. Yes. So nikiwa pale harakati ya hardware hapo sio life lazima isonge. Yeah. So I'm growing also. Yeah. So I need to settle. Nahitaji sasa familia kitu kama hiyo, right? That is the point. So I was 23. Niko 23. So tukaonana na my husband na tuka your ex-husband. Siwezi sema ni ex juu sijui kama tutarudia na juu kuna process. So wacha nimuite tu hivyo. Okay. Yes. So tukaonana na yeye na tukaanza urafiki mpaka ile wakati tuliamua sasa tutafunga ndoa. In fact we did a wedding. Really? Yes. Okay. So wacha kuniangalia saizi. Hapa hata sija kuangalia. Nimesema tu kuanza kuangalia chini. Hapana. So yeah, we did our wedding on 2016 September. Date 3. That's why we wedded. Mulifanya courtship ya muda gani kwanza kabla mfanye wedding? Like a year. Una feel hiyo 1 year ilitosha? Sai wacha nikwambie hata muende miaka 5 courtship aisaidi because you are always pretending. My friend,
tunapigia na simu. Tukutane, because tukutane Sunday. Yeah. So I'll dress my best, you'll dress your best. Yes. If you're the man, you try at least ukuje na kuongea poa. Ehe, unakuja na kashilingi kengine juu in case niitishe kasoro. So you are, wacha nikwambie, real life start when you are, you start staying together. That's why sasa that's a real life. So there's a same like courtship as a scam. Of course it's a scam. Mm. Courtship, unless sijui nitaiput aje, but probably courtship watu wengi utanganyana sana. Na ndio unakutana watu wanaona hamjajuana. Eh. You understand? Because umejuana, umejuana tu ile mnakutana kuja nikupeleke out, kuja twende mahali fulani, kuja kuja unikute ndio nimeamka. Sasa ukuje sasa ndio nimeamka sasa unikute kwangu. Mm. You understand? Ujue real me. Real me. If I'm coming for the sleepover, yeah. Nakuta sasa niko nimekwambia nakuja. So utakuwa umeandani ni nini? Kawaini umeweka mara pale nini? You understand? So that's not real life. You get to know each other when you stay together. That's when you get to know. I hope. Kumbe alikuwa na ngorotanga. Una take note. You understand? Kumbe na ngorotanga huyu. Ai, kumbe miguu. Ai, hata akioga tu miguu ina. You start knowing the other side of. Kumbe akifika kwa nyumba anarushanga tu vitu hivyo. That is the point. So he's so disorganized. Ama she's so disorganized. You get to know each other wakati umekahanisha. Lakini unasema hivyo, wewe unaongea hivyo na kuna mtu sahihi amefanya courtship ya 2 years. Understand? Unaweza. What are you waiting for? You have taken 2 years. Senataka kujua huyu mtu. How? How utamjua aje? Sikumjua sana kiundani. Utamjua aje kiundani? Tunapatana once in a week. For those 2 years. Once. Kwa unaharibia watu wengine. No, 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 no. Tunaonana once in a maybe a week. A week or a month. Or a month. In fact nowadays unakuta it's a long distance relationship. Yeah. Ndizo ziko. You understand? Na unakuta wakati mtakaanisha na huyo mtu. Siku hiyo ndio utajua the kind of a person. I have the behaviors, yes. Muonekano wake, mpangilio wake, utazijua wakati. But I'm quote this, I'm not saying courtship is bad. It's not bad. It's a process of nyinyi wabili kuka. Because ndoa inaanzanga na courtship. Yes. Jua tuwezi onana hivi ni kuambia sasa twende tukaoane. So there is like a process. In fact, hata hiyo miaka mbili, what I'm trying to say, huwezi mjua 100% sure. Lakini lazima umtest hawa na kasirika vile ujambo. So you have to be that kid. Can you be what I can say? Can you be yourself? When you are courting, can you be yourself? Don't pretend. If you be don't yourself. Have money, wacha mwambie sina pesa. If she loves you ama kama anakupenda, she'll still ama he'll still go with you. Really? You understand? If you don't do makeup, don't do it. Be natural. Kama atakupenda hivyo, atakupenda tu hivyo. Kama mwanaume unajua kuoga, kaa tu venye uko hivyo. Be yourself. If you are courting, be yourself. Na utaona kabisa if it's you're heading somewhere or not. Sio tu unaoga hiyo Saturday morning mkienda out. That is not the point. Hiyo wiki ingine yote right. Unafanyanga inatwanga aje passport. Ile tu hivi tu chap chap unatoka. Be yourself. Yeah. Na mtajuana vizuri. So courtship is not bad, but be keen and be yourself. Right. Stop pretending. So nyi mkaoana. So sisi tukafanya harusi, tukaoana. Harusi ilikuwaje by the way? It was awesome. But it was awesome. Yes. It was. Mlipanga harusi for na muda gani? I think 5 months. Five months. By the support of our parents, the support of our friends, the support of the churches. So we managed to do it in a span of 5 months. Wazazi wako walikubali? Kabisa, in fact they are my best friend. In fact hata sasa lakini wamepumzika sasa wapumzike mahali pema. Walipumzika but though hata mamake sikumkuta. Nilikuta baba yake. Okay. Mamake tukioana mamake alikuwa amepass kama 2 years ago. Okay. So nilikuta the dad na the dad by then he was my best friend. Father in law. Father in law. Hata wa leo by then nikikaa hivi nimkumbuke sometimes. I feel sionangi kama alienda because it was an emergency illness na akaenda hivyo. Okay. Ni mtu hata tu kama tumekosana na mtoto wake alikuwa na remain kama mzazi wangu na mzazi wake na the grandfather to the kid. So he was awesome and he was the best and may his soul rest in peace. Yes. Yeah. Tuendelee sasa. So tukaoana na tukaanza life na kama kawaida we were blessed with our firstborn. Yes. Kijana tunapenda sana na kanajua kanaitwa Trevor Wanyoike. Hata mimi nakupenda sana. Asante. Na unajua kanaitwa Trevor Wanyoike Njoroge. Yes. Na tukabarikiwa na mtoto wa kwanza na tukakaa. So
as the time was going on, unakuta unaona kuna tu challenges tumeanza kutokea hapa na pale. So tukaanza kuona sasa ndo imeanza kuyumba yumba. Tu challenge katu gani? Mtu anataka kujua. Okay, challenges ni mob sana. Like unajua kila mtu toka the kadha tukisonga. Kila mtu akona hata nikikuuliza uko na challenges zako. Obviously ziko. So nikikwote hivyo mtu of course uko kwa ndoa. Yeah. You understand some ile challenges najaribu kumaanisha. So kama uko hapo wewe unajua ile challenges unapitia. Unajua kuna challenge ya cheating, kuna challenge ya kukosana, kuna challenge zenye yani mke ni kisirani ama bwana ni mtaeleweki. Kulikuwa na lack of communication. Oh, unaelewa? Yes. There was no communication na si side yake tayangu. Unajua kuna watu wanakujanga hapa unajaribu kusema venye ulikuwa no it was both sides. I was a good wife. Hey, no hakuna mtu perfect. We are all human. Tuko human sisi wote. Yeah. You understand? So ni lack of communication. So tukaona and then maybe since they say maybe we are not ready but wacha niseme lack of communication ikakosa. So ile hali ya kunini unajua mkikosa communication hapo ndio nakutanga sasa ile uzito wa marriage imeanza kuingia sasa. Yes. Because you are not communicating, you are mko tu. You understand? Kama ni mipango yako unafanya, kama ni mipango yako unafanya, you are not coming up together. Yes. So tukakaa hivyo nikaona tunakaa hali sipoa. So the first time kwanza tukapeana nikatoka kidogo kama miezi mbili ama tatu. Ndio maana nimekwambia huyu mzazi alikuwa anasimama kama mzazi. His dad akatuita. Wow. Tukaenda kwao na tukaongea sana na babake akatuongelesha sana. Akatuongelesha akatuambia challenges are there, you know, we have to be focused, you know, and all that. And we came back together and tuka proceed in our life. Tumeka kama miaka tano kwa ndoa. So last this is the third year. So 2020 or 20 what? Sasa hito kwa 2024. So 2021 I think. So hapo tulijiona kabisa hai work kabisa. Haiku ina work by then. Na ikafika mahali mimi nilimwapproach nikamwambia hata tulikuwa ushako kwa wao. So nikamwambia this marriage mimi naona it's not, we are pretending by the way. Tunadanganya watu nje tuko kwa, lakini tukifika kwa nyumba sisi wenyewe tunajua hapa kuna ndoa. Oh, mkifika pale nje mnashikana tu mikono, mnaongea vizuri. Kuna pete nini. You understand? Watu wanaona you are the wife too. But inside you are not getting, hakuna ile happiness ya ndoa. Unaelekea? Unaelewa? Hakuna ile, wewe uko tu. Wewe ndio ulimwapproach? Nikamwapproach. Unaona? Ndio palikuwa pangumu for the first. Ndio siwezi kuja tu nikwambie once. Yes. Nataka tu tuachane. Ama tumpende break. Ndio palikuwa pangumu sana juu hata ilikuwa ka process. It was a process. Vile hata tulienda nyumbani kwetu nyumbani sasa. Yes. Na wazee wakaitwa. Na tukaongea na nikamwambia for now I need a break. I need to know what I want in life because life is going. 24, I'm not 27, like bado ina, and I'm not seeing any progress. You understand? Na mimi sitaka mtoto akugrow kabisa, atukute hivi. Yes. So maybe mimi for now, mimi nataka break, na mimi saizi mkae mkijua, mimi siko kwa mikono yake. Nikaambia wazazi hivyo. Yeye mwenyewe alitekaje? Palikuwa pangumu sana, because by the way wote nimshukuru sana. Anaitwa Mr. Njoroge. Yeah. He's very focused with life. Kabisa, he's very focused kabisa. Niseme tu ni hitrafu tu hapa na pale. But I thank God we are still working on them. We are still praying. We are still trying to get time. At least we talk and see whether these things can, we can pile up together to one kama tuneza. Because of our child and vitu kadhaa hivyo. Kuna mtu anauliza the way unaongea it's like bado unampenda. Do you still love him? Yes, let me say yes. And more so he's the father to my child. So siwezi mweka kama ati ako tu. Number one, kuna kitu moja tuliambiana juzi tu, in fact wakati tunaongeanga hata, in fact nikikuonesha messages zangu na yeye huwezi sema tunakuanga tu. In fact watu wenyewe tunaanga pamoja they still believe you're still together. Ani mliachana na bado mko pamoja, like bado mko pamoja. Nitaenda nitatoka hapa nienda anafanya kazi ya bodaboda pale Githurai 45. Naweza toka hapa nipitie hapo. Kumngotea tu. Nimngotee na tuongee. Si mtoto kama holiday hii holiday mtoto alikuwa kwao. Ni mimi nilimwendea mtoto. Ni mimi nitendea mtoto kwao, nikachukua gari, akaniwekea mafuta, nikaenda nyumbani ushago kwao.
nikaenda nikakuta sister zake wako huko. Tukaongea, tukaongea, nikachukua mtoto, tukaru. Basi nyam jaachana. You understand? So, it's amjaachana. Unajua hakuna kitu poa. Mrudi tu pamoja kwa sasa the way mnakaa bado mmeoana. Mrudi tu pamoja. Msuluhishe zile vitu. Kuna hiyo time. What if tomorrow atamko upata ameoa kule kwake? Uko na mtu kwa nini? Ni sawa tu akiwa hasina shida. Unajua uwezi zuiria, siwezi kuzuiria. What a feel aje na uona mngojanga. Msuluhishe vitu mrudiane. Mimi acha nikwambie. Nimekwambia kuna kitu inatokanga Mungu na nyuma. God knows everything. If he decides to do so, who am I? Ile kitu itabaki ni he's the father to my child. If Mungu amesema, kuna kitu moja nilimwambia. Kama Mungu amepurpose we'll stay together. Yes. By the way, we'll still come back together. You understand? If it's not, God tu ataleta tu kikitu tu. Either away. You understand? Because me for me, let me be frank by the way, saizi inaweza kuwa very hard mi kuolewa. As soon as ati sasa nichukue mwanaume mwingine ati sasa tunaanza life for me it will be so difficult because I have a son. Yes, he knows his dad. Yes, unaelewa. Na number 2, hakuna mtu perfect. Usiniambie tutaache hiyo baby yako uende ukatafuta msichana. Hakuna mtu. In fact kuna msemo unasemanga heri shetani unajua kuliko malaika ujui. Utamwacha umekaa na yeye, umemsoma, umemjua. Hebu niambie ukianza process nyingine ya courting ati sasa na mtu mna. So it's very hard. It's very hard. Na maybe ukafika kule upate huko ndio wasi. That is the point. You understand? So me for me, me I would say that I can wake up tomorrow and say nimeolewa or something. You know? It can maybe unless awe, then I'll take time before but itakuumiza. Itaniumiza. Unaona? So kwa sababu unampenda. Kitu tuache tuseme hivyo. You understand? Sasa hebu nikuulize ring. Wakati sasa mlisema wacha tu take a break. Ring ulimpea ama ulijiwekea? Ring niliweka. Nilitoa tu nikaiweka. So bado uko na ring yake? Niko na ring yake. Sasa sijui yake ndiki bado hata yangu niliona kona. So ile siku mnasema imeisha kabisa ndio mnatupa. Unajua the ring sio marriage. Marriage ni ile certificate. Ring it's a symbol of you belong to someone. Kama vile sio kuna ring size. Of course automatically kama hujaniambia I know you have married. This is a symbol of showing I have someone. Yes. But sasa ndoa it's that certificate. You know that a certain hiyo mna sign hapo. Yes. That's marriage. Unless kabla itaniletiwe. In fact size bado serikali wanajua. Tumeoana. Tumeoana because hiyo ilikuwa official. So saizi akasemaje anataka kuoa akuje usign divorce unaweza sign divorce if that's happiness mimi hakuna kitu poa kama kupea mtu happiness yake if he feels maybe I'm not the happiness of his life apart the happiness of his life yes why not uta sign why not unaona lakini akisema mimi ndio the happiness that's what I'm saying we are still working out. And I'm believing maybe soon and sooner God will do something. By the grace of God. Na ungependa sana mrudiane. Mungu ataweka. And according to you. Mungu atamwambia we start by friendship. What about church? Pastor nini mliwaarifu walisema nini? Kuna mali nafikanga. You know marriage is not about church. It's you. Both of you. But kuna pasa mwenye aliwashikanisha. Ni kweli. Na hiyo ndio inafanya watu wengi wanakufia kwa ndoa. In the name of society watasema nini? Pastor wetu watasema nini? Kanisa. Washirika watasema nini? Will I be going to the same church? Hiyo ndio inafanya unakaa pale mpaka mnauana. Kwa sababu hutaki kuharibu. You understand? Yes. They have their own life. You have your own life. You understand? Yes, yes. Niko na life yangu. So wewe ndio utasema wewe unajua hukua pale. Ulikuwa kwa ndoa yangu. Ujui what we were going through. Yes. You don't know. Ndio maana nilikwambia tuika sisi wenyewe sasa. Yeah. Tukambie na sasa sisi ndio tunajua kenye ilikuwa inafanya ndoa ikose ku work out. Yes. So can we try to be at least we start by friendship then from there Mungu ataenda akiweka mambo mengine laini. Yeah. So about the pastors it's good to involve them. Yes. But don't stay there in the name of church and the society and all that. At least can you learn for your life? Then from there kama watakuita and then muonge. You understand? Unafeel kuna watu wako ndani ya marriage wako tu pale ni kuonyeshana wameona lakini wanaumia wengine wanatamani watoke, wengine wanachiti kwa sababu wanapata raha nje. 100%. Go deep utueleze hiyo. Wacha nikwambie kitu moja. Yeah.
hii industry nimeingia, ninabeba watu wengi sana. Ya Uber. Ya Uber. Na kuna scenario kama mbili ama moja. In fact, wacha nikwambie yenye niliona kabisa life. Msichana kuna bwana na kuna watoto watatu. Yes. You understand? And she is a friend. Aka happen akona mpango wa kando wa mzee. So huyo mzee ndiye alikuwa anaitisha Uber. Ika happen ikaingia kwangu. So I had to go niwachukue. Kufika pale nakuta ni hiyo dem na huyo mbabas. Unaona? Mbabas anijui, but dem ananijua. Anakujua. Ananijua. Na dem anajua najua bwana ya? Bwana yake. So venye aliingia tu kwa gari hivi tu, bwana anaingia huyo mzee anaingia anasema, "Sasa tunaanza, situanze na twende lodging pale garden hivyo. Tuingie alafu sasa twende tukaku." Sasa dem anajaribu kumvinyia macho ndio nisi. Ulisikia. Immediately bwanake akampigia. Akamuuliza, "Uko wapi?" Akamwambia, "Stima imepotea na hapa nimefika na hapa kwa mabeste. Na hapa twende sherehe kidogo nitaku." Lakini unaona hizi sasa ameenda wapi? Ameenda raha. Lakini yako kwa ndo? Amaacha bwana yake. Ni kuna mtu nilikuwa naambia out of 10%, a genuine marriage maybe it's maybe 7%. Three, wengi wanajidanganya sana. Wengi wanapata raha nje. Mtu kwa kuandoa lakini kwa sababu uko na watoto pale utaki kuacha watoto lakini raha unapata nje. Unapata nje. That's how marriage is right now. Yes. Na hiyo ndio kitu ulifanya huko taki happen kwako. Right. Ukaamua afadhali mtake break kuliko ukae pale utafuta raha nje. Na sipoa. Si vitu kwa sababu cheating is not good. It's not good at all. Na una feel bwana wako ako tu hivyo tu amekaa tu ana mwanamke mwingine. Sasa tuwi. Sijui, unajua tukai pamoja. Sijui. Ni kama tu venye tuko tumeoa. Na sasa nakaa mbali na mimi mbali. So you just trust him. Yeah, si mtu mzima. Ama maybe bado mnafanya vitu zingine mkingojea tu maybe mapenzi nini mkingojea mambo ikuwe sawa. Sasa hiyo ni behind the curtain. Sister. Hebu tueleze sasa kwa Uber wewe kama a lady. Biashara Uber inakupelekaje? Wewe una operator aje? Challenges ni unapatana nazo kwa Uber? It's the best job that I chose, by the way. Kwa sababu number one, na interact na watu wengi sana. By the end of the day, I'm interacting with so many people of another level, yenye level ya sikuwa. Number two, inanipatia changamoto sana. In fact, wakati nangangana na matatu huku barabara na mabasi, nangangana nazo huku Thika Road na wapi, nasikianga kabisa. Na ninasikianga vizuri nikijituma. By the way, watu wafanye kazi. Unajua hii ndio inafanya watu wanaenda kuliwa kwa BNBs. Kwa sababu unataka kuchoka. Unataka za kukuja haraka. Hakuna pesa inakujanga haraka ya bure. You have to pay for it. You understand? So it's very good by the way. Can you, as ladies, young lady, can you, hakuna kazi, hakuna kuchagua kazi. Sasa hizi tunasema ni kufanya kazi. Bora tu ni kazi na kupea heshima, ni kazi hata before God, it is representable before God. You understand? Tufanye kazi, tuwache hizi za haraka haraka. Do you want to chat with someone na kutumia 20K za wapi? Unafikia zitaenda bure? Na hata ujua ametoa wapi? Na ujua ametoa wapi. So me, for me, it's a good work that I chose. Na sema, kuna advantage, ndio nimesema kuinteract na watu wengi, inanipatia motive ya kuendelea na kazi, na inanifanya at least naingia places sikuwa nadhani naweza ingia, because inaweza kutoa hapa ikupeleke state house, hiyo side za state house, inaweza kutoa hapa ikupeleke, imenifanya nijue Nairobi vizuri, na some places nikazijua vizuri. Disadvantages ni ubebe customer, anataka kubaki na ako kanamba, behind the line, anataka kwanza, mimi siwezi kustopisha ati nikulenge mara moja. I'll just come with you mpaka nikueleze. Ya mimi hata wengi wanaambianga mimi am married. Na umepatana challenges kama hizo? Hizo hata ndio nyingi sana. Unabeba customer anachukua namba. So jioni unakuta ka message kwa WhatsApp, "Hey, ulikuwa umenibeba nini?" Unamwambia, "I appreciate so much, nipe kazi siku nyingine." Ya unampeleka ina hujamstopisha, atakupea kazi siku nyingine lakini na bado atakuja in that lane alikuwa anataka kukuja nayo. So it's a good job for me. Your advice kwa marriages. Wale ambao watu wana pretend wako kwa ndoa lakini kweli kuna kitu na wakula, wanacheat ama wanafanya nini? Your advice. Maybe I can say what work with themselves. Be yourself. You understand? Mimi nimekwambia tu communication matters. Saizi nimelearn hivyo. Kitambo sikuwa najua. Yes. But as the time has gone, at least I have known. Communication matters a lot in marriage. If I have nimekukwaza,
Sio kuja na kiburi, ati because you are the husband or you are the wife, kuja na kiburi, wewe ni nini wewe? Si ujue mimi ni mzee wa huku, unaniekea? No, there's a way of approaching someone. You understand? Na mbona akakacha umenisukumia hivi? Kwa nini nimekukosea maneno nini? Unaongea. There is a way of communicating. Na mkiwa communicate hivyo, kama in fact utakuta maybe hata akuwa anajua. Unaunderstand? So communication matters a lot in marriage. Watu waongee. If I'm not na kama I make. If it's not working out, it's not working out. You understand? Na hiyo italeto na through communication. Utakuja umwambia na by the way, unaona aje hii marriage. Is it? You understand? Munaongea. Mutajua the kama inaweza you can solve. You can unaweza solve in a manner way. Na si kusema ati kwa sababu mmekosana lazima you hurt someone. Yeah. Ati lazima umize mtu ndio kujulikane. Huyo mtu alitoka kwa ndoa. You understand? That is a way of communicating. Kama umechoka na msichana wenyewe, akona wazazi wanampenda, akona ndugu za wanampenda, akona dada, muache aende. Si lazima umuue. Yeah. That's not solution. Umemuua, umeenda jela, watoto watabaki na nani? Yeah. You understand? Kama ni wewe wife, si lazima ndo umwagilie mtu maji moto. Yeah. Ti ndio kujulikane sasa wewe ni mnoma. Bana, akona wazazi wanampenda, yes. Akona watoto wanamgojea, akona ndugu zake na dada zake. Yes. Muachilie aende. If you are not meant to be together, you will not be. So kuliko muumizane ama mukae kwa ndoa na mpendane na mnaona i work out muachane. Wewe mpende break. There is hiyo kitu inaitwa break. Lakini kuna mtu anasema na tuko na watoto. Waje nikwambie. Yeah. Watoto si wamemkuta hapo. Yeah. Si mtoto amempata hapo. Tuseme for example wenye waliuliwa, mtu amekaa hapo ameuliwa. Maisha mtoto inakatanga kusonga. Lazima iendelee. Si lazima iendelee. Na mkisovi na machua wewe. For instance, mimi kama mtoto saizi. Yes. Anakana babake. Mm-hmm. In fact, hata ye mwenyewe, haizi dhani kama tu, baadhi akajuka tumekosana. Juka kiwa na baba yake katasikia, hey, chukua siupigia mamu simu. Wananipi kama jana walinipigia. Ma, tulikuwa na baba na hapa, hey, mko hapi? Akiwa hapa na chukua simu yangu na credit. Trafas uchuku upigia dad. Anachukua simu yangu, anapiga na baba yake. Daddy, sasa wanaongea. Akimaliza, ongea na mamu. Nachukua, sita, unachukua na hile respond. Mtoto anaona, unachukua, yae, sasa umeshinda ajokopoa. Yes. Yata situ kwa salama, ndio tuatakula. Tuatakulala. Uyo mtoto umemweka mentality ya, nini wabidi, infakti ya mchakosana. Unaona? Yeah. Si lazima muinvolve, wazazi watoto wanakuanga affected wakati umeumiza the partner. Yeah. Ati mtoto anaona mamake amelala hospitali hana mikono ama amechomwa na ni dadi alifanya hivi. Hii ina affect watoto ama sana. Ama mami. So nimesikia nimekwambia solving things maturely itasaidia sana. If it's not working, solve it well. Yes. If ni kukosoana, kosoana ni vizuri. Kweli. We are all, tumetoka from different perspectives, different counties. Mimi ulinipata nikijitafutia, nilikupata ukijitafutia. Hii mambo ya kuumizana, watu waache tu. Kweli. Kuna watu wanapenda wa watu. Kweli. Right. Namba yako ya simu, maybe kuna mtu wako pale anasema KG, mimi ningependa namba ya huyo lady, naweza mpea job, maybe apeleke familia yangu out. Right. Ako by the way anapatikana Thika Road, hapa Kidurai, hapa TRM. Na hakuna mahali siendangi. Hata ukiniambia nikupeleke Machakos. Kitui huko. Kitui, Nakuru, Mombasa. Hakuna mahali siendangi. Oh. Right. Mimi nikwambia labda unachukua tu hapa wa Thika Road. Hapana, ukiniita nakuja nakuchukua. Na uogopi mtu hata ikupeleka safari ya mbali? Hapana. God first. God first. Umai beba wanaume kama watatu kwa gari yako. Si ndio hata waine. Na huko tu hapo ni mwanamke na unawapeleka faa. Eh. Si ndio. Au kuogopa? Uwezi ogopa. Useme kai na wanaume tu. Hao wote venye. Yaani unaendesha lakini unaangalia unasema, "What I do? Normally nabebanga mchana." Na nina make sure places zenye ninaenda test it's safe for my security. Na hata kama sana kuna siku zingine naingianga saa 9 kukikucha. Naingia saa 9 nabeba walevi kidogo kidogo. Nawapeleka nyumbani. Nimetoka sherehe. Nawapeleka nyumbani. So sana nabebanga mchana. Because of your security. Right. Pena namba so that wanaweza kukupata. Na pia maybe kama utasikia vizuri pia tumeipina hapo kwa comments. Hapo hivyo utachukua tu utamcall wapeana namba kwanza. Mimi kwanza nikushukuru sana kwa kunihost. Umenitafuta sana, nimepatikana. Sisi umenizungusha. Nashukuru sana. Na ukiwa hapo nipatie biashara. Yeah. Mnikuze tu mimi angalia, nataka kugrow, nataka kukua.
tutoke kwa Uber paka kwa matatu hivyo hivyo kidogo kidogo hivyo yeah. So nitashukuru sana, namba yangu ni 0702 766145. Rudia 0702 766145. Wow. Nimeshukuru sana. Asante. Kwa kunipea nafasi ili ukaweza kushare your story ama your testimony. Na kwanza clarify hapo. Niambie baba mtoto wangu nampenda by the way. Okay. Yakiona hii video isilete shida. He's the best dad by the way. So far he's the best dad. I would like to appreciate him so much. Na Mungu abariki kazi ya mikono yake. Because he's working very hard because of his son. Nikimu appreciate sana sana. So Njoroka, whenever you are, thank you very much and may God bless you so much. Amen. Asante. Amen. Imagine wewe mwenye uko hapo nje unatazama, your ex wife ama husband akuombea maombi kayo, utasikiaje? Nakwambia sio wengi ambao wamefanywa hivyo. So thank you for watching. I love you so much. Let's meet in the next video. Interview nitaweza sana.